Baba mmoja anielezea, ameenda nyumbani na huzuni kubwa. Kuna jamaa mdai deni lake kubwa, na amemwendea mpaka kazini, akaanza kumtukana. Watu wote wakamjua kwamba adaiwa. Huyu baba akatoka hana raha kurudi nyumbani jioni. Alipoingia, akaingia amechoka. Mkewe akamwona si wa kawaida huyo, akamuuliza, haya baba, tuambie una nini, mbona hivyo? Asema, haya madeni yatatuua mke wangu, mimi nadaiwa bwana. Leo mwenye deni amekuja kunikorofisha kazini, hivi napewa miezi 2 nilipe. Yule bibi mke naye akamwambia, basi afadhali wewe umpewa miezi 2, mimi saa 9 nina chama. Wewe lako miezi 2, mimi leo saa 9 nina chama, na nilikuwa tamaa yangu utakuja na kitu nipeleke chamani. Hivi ushanikoroga. Sasa nani atambebeleza mwenzake? Na sasa nyumba ambayo kila mmoja amekorogeka, hii nyumba jamani ina salama? Na ndiyo leo ukihesabu nikaha zinazofungwa na talaka, utakuta talaka ni nyingi. Talaka ni nyingi kwa sababu mume na mke hawajui majukumu yao. Huyu ameingia kwa huyu, huyu ameingia kwa yule, wamekorogeka wote wawili. Imefika kuna wakati mume na mke wawe na good time, pale wako katika hali mzuri, wazungumze kukumbushana majukumu yao kwa lugha mzuri. Sisi mara nyingi hukumbushana majukumu tukikasirika, si ndio? Ndio pale waanza kumwambia, haisaidii kwenye hasira, yataka pale kwenye ile love you, sijui do you love you la nini you pale ndio mwambie, mume wangu, sisi tuna jambo fulani kadha. Mzungumze kwa lugha mzuri, kwa sababu tukikosa kujua majukumu yetu, responsibilities zetu, basi litakalokuja mwisho itakuwa ni kutelekeza na kupuuza majukumu yetu, mmoja akiwa ni mtoto. Wanasema ndovu wawili wakipigana, anayeumia ni nani? Nyasi ndio zitakaumia. Na watoto ndio utakuta leo watoto wengi wamepata mateso kwa sababu ya ugomvi wa baba na mama, kukosekana, ima kuwa hakuna mahusiano mazuri. Leo subhanallah, kuna nyumba watu waishi, kila mmoja asema nifanyeje, nasubiri tu kuhitimishana. Yani mume ameoa mke, ameishi naye, imefika mahali si kwa ajili ya kufurahishana, wanangojea kuhitimishana, kila mmoja angojea mwenzake afe tu. Hakuna raha. Kwa nini hakuna raha? Tumekosa kujua hukukana. Zile haki zetu hazijulikani. Hajulikani mume ataka play role gani, hajulikani mke a play role gani. Sasa kule kwa kila mmoja afanya ambalo silo, madhara yake imefika. Ndoa zimekuwa si maisha tena ya raha, ndoa zimekuwa ni maisha ya karaha. Watu wamefika mahali atamani kila mmoja aondoke ulimwengu.